Future ambapo tunajielimisha na kujifunza mengi kuhusu hali ilivyo nchini na mambo ambayo tunaweza kuyafanya katika kuboresha viwango vya maisha vya kila mmoja. Kuanzia leo na kila siku ya Jumanne basi tunaangazia makala maalum ya Kilimo Bora ambapo tutakuwa tukizuru maeneo tofauti ya nchi na kutangamana nanyi kule nje. Mtueleze mengi zaidi kuhusu vile ambavyo tunaweza kuboresha viwango vya afya kupitia vyakula bora, jinsi ya kuboresha ufugaji na kilimo bora. Coach Ronald Tuitoweka akiwa Kabarnet anasema shukrani sana Jukwaa la KTN kwa mbinu mpya kilimo bora, karibu Baringo. Tutakuja Baringo tuone ni nini ambacho mnakifanya maeneo hayo na jinsi Wakenya wengine wanaweza kujifunza. Lakini leo tunaanza katika kaunti ya Embu ambapo mwanahabari Agnes Gakunga ametuandalia makala maalum kuhusu athari ambazo zinatokana na mbungo, yani sesefly kwa kimombo, jinsi ambavyo sesefly wanakuwa wanaathiri mifugo nyumbani na hata wanyamapori. Tuangazie makala maalum Kilimo Bora. Jina langu ni Zubeida Kome, endelea kutazama Jukwaa la KTN. This is KTN News. Ni mdudu kama nzi lakini rangi yake ni ya kijivu. Utafiti umeweza kufanywa kuhusiana na mdudu huyu kutokana na uwezo wake wa kueneza magonjwa kwa binadamu na pia kwa mifugo. Na ili kuweza kubaini ama kuweza kujua mengi kuhusiana na mdudu huyu na jinsi za kuweza kumwangamiza, tumeweza kuzuru eneo hili la Embu. Haya ni makala ya Kilimo Bora. Mimi ni Agnes Gakunga. Kuna mambo kadhaa ambayo unafaa kufahamu kuhusu mbungo. Mbungo wa kike hupatana na mbungo wa kiume mara moja kwa maisha yake. Mataifa maskini ndio huathiriwa sana na mdudu huyu. Mwaka 2000 nchini Togo, wakati wa mkutano wa Jumuiya ya Afrika, viongozi waliona ni heri kuchukua hatua za kuweza kukabiliana na tatizo hili baada ya kutekelezwa kwa muda mrefu. Taifa la Kenya likawa miongoni mwa mataifa ya kwanza kuweza kuchukua hatua za kuangamiza mdudu huyu. Kwa hivi sasa mtazamaji, tuko katika eneo la Mbere, kaunti ya Embu. Tumeweza kumtembelea mkulima mmoja ambaye anaendeleza kilimo cha ng'ombe wa maziwa. Katika miaka ya hapo awali aliweza kukadilia hasara kubwa kutokana na kuathiriwa kwa mifugo yake na mdudu huyu ambaye anajulikana kama mbungo. Lakini kwa hii leo, kutokana na juhudi za Wizara ya Kilimo, ana habari tofauti. Hujambo bwana Muturi Samuel? Sijambo sana. Magnet. Uko salama? Uko salama. Habari ya safari? Safari ilikuwa nzuri sana. Ndio. Hivi leo tumeweza kuja katika eneo hili la Mbere, uweze kutuelezea safari imekuwaje kutoka kwa takriban tuseme kitu kama miaka 8-9. Safari imekuwaje? Kilimo chako kimekuwa kikiendelea vizuri na pia hapo awali uliweza kukadiria hasara kubwa. Ndio. Huu ukulima wa ng'ombe wa maziwa niliweza kuanza mwaka wa 2010. Na wakati huo ndio mbungo walikuwa washaanza kushikashikwa, especially because we are bordering KWS, Mwea National Reserve. Na wakati huo nilikuwa nalisha ng'ombe wa kienyeji, especially nilikuwa na dume wakulima na ng'ombe wa kienyeji wa maziwa, lakini hawakuwa na faida ile ningetaka kwa sababu maziwa yao ni kidogo. Hawangeweza kunipatia maziwa kama hawa na mbolea pia ya kuweka kwa shamba. Nilikuwa na ng'ombe wawili wa kienyeji. Mmoja alikuwa anatoka lita mbili, huyu mwingine lita mbili. Siku nzima? Siku asubuhi lita mbili, jioni lita mbili. Lakini hiyo ni maziwa kidogo ukilinganisha na hawa, kwa sababu ng'ombe mmoja hapa kamua safari moja ni lita kumi asubuhi, lita kumi jioni. Kwa hivyo faida ni kubwa na pia imeweza kunisaidia kusomesha watoto na mambo mengine. Ndio. Unasema kwanza ulianza kilimo chako miaka ya 70 lakini ukaweza kukadiria hasara kwa muda mrefu. Mbona ilikachukua muda kabla hamjaweza kupata suluhu? Hakuna mtu angeweza kujua unaweza kuangamiza mbungo na nini. Kwa sababu ng'ombe wa kwanza walikuwa wa baba yangu. Sasa hao wa baba yangu
walitokomea. Baba yangu alituacha kitambo, aliites. Lakini baadaye mimi niliendelea na masomo na mimi nikaona, nikaanza kulisha ng'ombe wangu. Wachache, wachache. Lakini shinda na challenge ilikuwa tu hiyo hiyo. Naona? Kwa hivyo, ungeweza kumbobea katika huo kulima. Kwa sababu ulikuwa unalisha ng'ombe, hawakupatii faida ambayo ungetaka. Lakini ungesemekana uko na ng'ombe, lakini ukiangalia ni ng'ombe tu, hawana afya, hawana faida. Ni wanyonge. Na wakati mwingine wanakufa. Abla kutiri unakuta, in fact hiyo ng'ombe mwisho mwisho anaanguka, unamuamusha musha siku chache, unapatia chakula. Na at the end of the day, anakufa. Na mwona huku kata tama? Siku kata tama. Kwa sababu, unajua siku na jambo lingine ningeweza kufanya. Japokuwa ni na kazi ya biashara, pia nyumbani ningetaka tunwe na shughulika kidogo kidogo na mambo mengine anaweza kuniletea faida. Kwa hivi sasa ile kuweza kumwangamiza huyo mbungo, ni mafunzo yapi ambayo mmeweza kupata na labda wewe unawanyunyizia dawa baada ya muda upi? Mafunzo kwa sababu ya mbungo, siwezi kujua hasa ni mwaka gani, lakini ni mbele kidogo. Wakati kulikuja watu wakasema huu mdudu wa mbungo wataweza kumwangamiza, na wakakuja na kuna nets walikuja nazo, wakaanza kuweka strategically mahali kulikuwa na bush, especially huku kwa KWS, kwa sababu kutoka hapa kwenda kwa KWS it is 200 meters. Na sisi wakaanza kutupatia dawa za kunyunyizia. Kila wiki tunanyunyizia safari moja. Walituambia huyo mdudu anaitwa mbungo, akiuma ng'ombe akiwa amenyunyiziwa mahali ataenda kukufa. Na ni kweli, kwa sababu tangu wakati huo hata ungesimama hapa na unasikia wanakuuma. Mbeleni tungefunga, unaona niko na mbuzi, ungefunga mbuzi usikie wanapiga nduru huko na ni kuuma umwa. Kwa hivyo walikuwa wengi na saa hii hakuna. Kwa hivyo imekuwa ni kama hadithi za kale. Sasa hata huwezi kumbuka mara ya mwisho ulimuona huyo mdudu ni lini? For sure, in fact especially area hii, unajua sasa mimi niko na ng'ombe throughout, sijamuona. Umeelezea kwamba katika miaka ya hapo awali mliweza kuathiriwa sana kwa sababu mko karibu na mbuga ya wanyama ya Mwea. Ndio, tumekuwa tukihudhurika sana kwa sababu mifugo wetu walikuwa wanakuliwa kabisa, kwa sababu mbungo wakitoka kwa kichaka direct wanaingia kwa boma letu. Na kutoka hapa kwenda kwa mpaka ya KWS ni mita 200. Ndio. Kupata picha halisi ya ni kwa nini familia zile ambazo ziko katika eneo hili ziliweza kuathiriwa sana na mbungo, ni kwamba hifadhi ya wanyama ya Mwea iko takriban mita 200 kutoka eneo tuliloko kwa sasa, na boma ya Bwana Samuel Muturi iko katika eneo hili, jambo ambalo liliweza kufanya rahisi sana wadudu kutoka mbuga ya Mwea kuweza kuvamia mifugo wake. Hii mashini yangu sijaweza kuitengenezea mahali niweze kuifix. Kwa hivyo huwa natoa asubuhi, naigurumisha, nakatakata majani alafu napea ng'ombe. Sasa nakuja naweka chandarua. Haya majani natoa kwa shamba. Karibu na mto Dhiva kule tunanunua. Kuna watu wamelima na maji, kwa maji, kwa sababu hapa kuna maji ya kutosha. Challenge hapa kubwa sana ni majani na maji, sababu maji inaendea mtoni, that is 3 kilometers from here. Unabeba na nini ya maji? Niko na cart, niko na gari ya punda. Unachanganya na hizi zingine kama ni green hizi. Unaweka aina tofauti ya chakula. Sasa hii unabeba ndio unakatakatia ng'ombe. Na yale majani ya pale ni ya mahindi. Kama msimu huu kuna mvua kwa shamba ziko, ninaokota msimu ukipita naendea huko. Na zingine nanunua. Kwa hivyo una utaratibu wa jinsi ambavyo huu unanunua? Kama sasa kukikauka naendea majani huko Diva Farm. Gari moja wanatuuzia 5,000. Kwa ule mwezi ambao umefanya vyema sana, unapata kama pesa ngapi? Ninapata faida ya kitu kama 35,000. Hiyo ni faida? Si, tuseme total interest. Sasa hizo pesa
nikipata, hiyo ni average, 35,000 ni average. Yeah? Sasa hapo ndipo na huo mwezi huenda sijanunua majani. Kwa sababu ninanunua majani after maybe 1.5 months to 2 months. Sasa ule mwezi ninapata hasara ni wakati hawa ng'ombe hawatoi maziwa, wako tunawawini. Wakati mtoto ni mdogo ako na mimba, unajua wakati anatoa maziwa kidogo. Na lazima mulishe na musustain mpaka azae tena. Haya majani ndio tunaenda kukatakata sasa. Haya, hii majani tunaleta kwa machine. Sasa kushaweka hapo. Ndio nagurumisha. Sawa hiyo. Kwa salama. Sasa hiko tayari unaweza patia ng'ombe wanakula. Na hata waste a lot. Sinaona kitu mzuri. Na ukiwapa chosa chakula kikuwa kama hivi ni lazima uwapatia maji mengi. Sasa unawapatia maji kulingana na venye wanataka. Mm-hmm. Wakimaliza unawapea. Wakimaliza maji unawapea. Njiro. Tunapatia ng'ombe chakula. Eh. Hey. Sasa kuwapatia hiyo, wanafurahia sana. Naona wanaipenda. Na ninaona kuna mabadiliko pia katika boma lako. Ndio. Tueleze jinsi kilimo imekusaidia kuendeleza mradi kama huu. Mm. Nimesaidika haswa sababu ukiangalia boma yangu si ya zamani sana. Na ukiangalia sasa tangu nilipoanza my family sasa kuna ule mpango nilikuwa nao. Na sikuwa na mapato mengi. Lakini wakati nilianza kulisha nikaanza kusave nikaona niko na pesa kiasi naweza fanya kitu nacho. Nikaona ninaweza kujimundu kusomesha watoto wangu. Niko na kijana msichana alimaliza last year, alimaliza form 4. Kuna mwingine ameenda form 1. Alikuwa anasomea shule ya academy hizi za private. Kwa hivyo pia mimi nasoma. Unaona? Kusoma nikisomesha watoto na ninafanya saving yangu. Pesa zile zinabaki nikaona nijenge nyumba kwa sababu ile nyumba nimekuwa nikikaa kwa muda huo wote, kutoka 1998. Katika miaka ya hapo nyuma, wenyeji wa eneo hili sana sana waliweza kutegemea chakula cha msaada. Lakini kwa hivi sasa, mambo yamekuwa tofauti haswa kutoka mwaka 2010. Na mkulima Moturi ni mfano wa wakulima ambao kilimo kimeweza kuwainua. Na kama unavyoweza kuona kwa hivi sasa, anaijenga nyumba ya kifahari. Na mchango wake umeweza kutokana sana na kilimo cha ng'ombe wa maziwa. Moturi, twende unionyeshe nyumba ambayo unaweza kujenga. Unasema ulianzia kujenga mwaka 2013 na hivi karibuni utaweza kuingia utoke katika ile nyumba ambayo imekuwa ndogo na imekuwa nyumba ambayo sio ya kisasa. Hii ni table room. Inaitwa the sitting room, kuna dining. Yaani dining. Ukiangalia hapo kuna kandirisha kuonyesha hiyo community kitchen. Sana huku ndani. Pia huku ndani tumemaliza. Tumemaliza huko. Huko ni milango tutaweka. Tumemaliza huko. This is KTN News.